Somebody shout a bigger hallelujah. Piga hallelujah kubwa. Lift up your voice and appreciate him. Give him all the glory and honor and adoration. Shukuru Mungu mpe heshima, azama. Go before him in thanksgiving. Nyana beleza kwa shukrani. The word of God, so enter his gate with thanksgiving. Neno la Mungu linasema ingia mlangoni mwake kwa shukrani. And his court with praise. Na katika nyua zake kwa sifa. Be thankful unto him and bless his holy name. Shukuru yeye libariki jina lake. It is a good thing to give thanks unto the Lord. Jambo jema kumshukuru Mungu. To show for the loving kindness of God. Kuonyesha fadhili zake Mungu. We are alive today because he kept us. Tuko hai leo kwa sababu ametuhifadhi. He made us to be in the sanctuary at a time like this. Ametufanya kuwa patakatifu katika majira kama haya. By the heaven. Allowing us to worship, ameturusu to come mabudu. To church to worship. This is his doing and it is marvelous. Ya Mungu. Give him all the glory. Mpe Mungu tukufuote. Oh, Yeliakaba, for all you have done for us in the course of the week, just give him all the glory. For the first service, let's thank him. Appreciation to God is applying for more. When we appreciate him for what he has done, we commit him to do more. Thank you, Lord, for the first service. For the souls you save. Father, thank you. Baba, asante. We give you all the glory and honor. We give you all the adoration. Blessed be your holy name. Ask him to visit you in this service. Today. Oh, there is an expectation that you came with today. Jesus, visit me. Yes, nitembele. Meet me at the point of my need. Empower me in this service today. Kupitia ya leo. Table your expectation before God. He has not called us to seek him in vain. He has not called us to seek him in vain. Jesus said, my house shall be called a house of prayer. Never be tired of praying. You have to pray until it happens. Don't rely on the prayer of yesterday. Pray again today. Don't rely on the prayer of yesterday. Because the challenges of today changamoto ya leo may not be solved by the prayers of yesterday. Pray again. Omba tena. It's a man always to pray and not to faint. One of the things we do in the church is to pray to our God. He always gives us an open check to ask what we want. What do you want me to do for you? Talk to your heavenly Father. It's a prayer answering God. Talk to him. Never be tired of praying to him. He's not tired of hearing your prayers. He's not tired of answering your prayers. Lord, hear the prayers of your children. Hear the prayers of your children. Wipe away their tears. Visit them, Jesus. Decorate their lives. Turn their sorrow servant for good. Seven, the Lord turn again the captivity of Zion. We are like them that dream. And our mouth will fill with laughter. Send them among the hidden. The Lord have done great things for us. And we are glad. Turn again our captivity like the streets in the south. Oh, lekatala boashelaba. Oh, lekiata alaba bababa. Ekuta alandalia. Eshuanda kaba. Is somebody praying? Pray in the Holy Ghost. Pray in understanding. Oh, drive your prayer in the Holy Ghost. Lekotakaba baba libaliaba. Oh, shiakaba. Alande libra katakata labalaba. Oh, yakaba. Valiaba balabalabalaba. Oh, yakaba. Landelia. Alande lande lakateka tosha. Ekete keto katakata. Abalande kate ketolia. Oh, yala. Valiaba basalaba. Ayala balaba shurubulia balaba. Oh, liakababa, labo alabashalaba. Oh, lebo aliababa, shakatalabalaba.
Oh, Holy Ghost, move now. Holy Ghost, move. Give your people their desire. Like a total Baba. Opekete kata. Lavalia Baba. Alande la bala braka toka telia. Eshuanda kaba. Alaba baba. Alaba baba ba. Alaba baba ba. Alaba baba ba. Alaba katoko talaba. Ekiata kata la baleba. Ekate kate kate. Eshukatanda. Lande lande. Malia, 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 malia katuba. Andale katobwe katalaba. Ayala baba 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 baba. Alando brekete katalaba. Holy Ghost divine, do what only you can do. Tenda kile peke unachoweza kufanya. Malia baba. Ask him to send his word to you. Ombe akutumie neno. Ask him to send his word. Mwombe akutumie neno lake. The word is season. Neno la majira. He sent his word unto Jacob. Alituma neno kwa Yakobo. Lighted upon Israel. Likaiangazia Israel. Oh Lord, send your word to your people. Bwana tutumie neno. Oh yakababa balaba. Liakababa liabala balabo shalaba. Oh lekata la balaba shalaba laba. Eliakata liakata laba. Holy Akaba Baba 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 and the Lavakato Roboshia Lavalava Elia Kata. Thank you, Jesus. Saint Jesus, wave your hand, appreciate Funga him. This is the confidence that we have in him. Uni ujasiri tuliokuwa nao kwake. When we ask him anything, he hears. Tunapomwomba lolote anatusikia. Oh Lord, we know that our petitions have reached you. Tunajua zile haja zetu zimekufikia. We worship your holy name. Tunakuabudu wewe. We give you all the glory. Tunakupa utukufu wote. We give you all the honor. Tunakupa heshima. We celebrate you. Tunakusherekea wewe. Blessed be your holy name. Barikiwe jina lako takatifu. Holy Spirit, manifest your power in this service. Roho Mtakatifu, dhihirisha nguvu zako katika ibada ya leo. In diverse healing and deliverances. Kupitia uponyaji na ukombozi. Meet everyone at the point of his heart. Kana na hitaji la kila mmoja. Send your word with power to your people. Tuma neno lako kwa nguvu kwa watu wako. Open the understanding of your people to receive the word. Wafahamu zao waweze kupokea neno. Let every barrier be broken. Kila kizuizi kikavunjike. Jesus, let every sickness be humiliated. Kila ugonjwa ukafedheshwe. By the power in the word and the anointing oil. Kupitia nguvu katika neno na mafuta matakatifu. So shall it be. Ndivyo itakavyokuwa. Wave your hand and worship. Funga mikono yako mabudu Mungu. We give you all the glory. Kwa mpao tukufote. We give you all the honor. Tunakupa heshima. Hosanna. Hosanna. Hosanna.
Asante Yesu chikwa utukufote. We lift you high. Tunakuinua juu. And you seven and lifted have a dormant unto him. Ulisema utakapoinua juu utawavuta watu kuja kwako. Jesus manifest your power. Yesu dhihirisha nguvu zako. To the glory of your name. Kwa utukufu wa jina lako. In Jesus glorious name. Katika jina tukufu la Yesu. Somebody excited shout aloud. Sema amina mwenye furaha. It is my year of breaking limits. Ni mwaka wangu kuvunja mipaka. Please have your seat in his place. Tafadhali keti katika uwepo wake. You are welcome to this second service. Unakaribishwa katika ibada ya pili. In this special anointing service. Ibada maalum ya mafuta matakatifu. Hallelujah. Hallelujah. And I know na ninajua that God will meet you at the point of your Mungu need. Atakutana na hitaji lako. And I know that you are not going back with that sickness. Anajua urudi na huo ugonjwa tena. Or anybody that followed you here. Wala mzigo wote uliokuja nao hapa. Somebody that believes shout kama louder. Kama unaamini sema amina kubwa. I'm not hearing a louder amen. Sisikii amina kubwa. You are welcome. Unakaribishwa. Say to yourself, I am for signs and wonders. Niambie mimi ni wa ishara na ajabu. Say I am for signs and wonders. Niambie mimi ni wa ishara na ajabu. That is our prophetic focus. Hilo ndio tamko letu la kinabii. And when, as you say it, mean it. Unapotamka maanisha. That is what the scripture says. Hicho ndio maandiko yanasema. That I and the children with whom the Lord have given. Kwa mimi na watoto niliopewa na Bwana. That we are for signs. Ni wa ishara. We are for wonders. Ni wa ajabu. In this or on this earth. Katika dunia hii. Because we have a God that dwells in Zion. Kwa sababu tunaye Mungu akae Sayuni. And I've said here to be a sign is it means to be a surprise to yourself. Nimesema kwa ishara maana yake ni kuwa mtu wa kujishangaa hata wewe mwenyewe unajishangaa. To be a surprise to people around you. Ni kuwa ni mtu wa kushangaliwa na watu wanaokuzunguka. An amazement. Kuwa mshangao. People see what happened today, they will be saying, wow. Watu wanaona naotokea kwako wanasema ah. They can't fathom how it happens. Hawezi kueleza imekutokeaje jambo hili. They cannot deny that it happened. Lakini hawezi kukana kwamba kuna jambo limetendeka kwako. That is what it means to be a sign and a wonder. Ndio maana ya kuwa ishara na ajabu. To operate in the supernatural. Kutembea katika uungu. Hallelujah. Hallelujah. Our teaching series is commanding the supernatural. Kwa hiyo masomo ni amuru uungu, kuamuru uungu. Commanding the supernatural. Kuamuru uungu. This is part 2B. Hii ni sehemu ya pili B. Because the supernatural, kwa sababu uungu, is something to command. Ni kitu inabidi ukiamuru utende. It's not something to wish. Sio kitu cha kutamani. In Isaiah 45 verse 11, Isaya 45:11, one of the things God said to you and I. Moja ya kitu ambacho Mungu amekuambia wewe na mimi. Isaiah 45 verse 11, Isaya 45:11. Thus says the Lord, the Holy One of Israel. Asema Bwana mtakatifu wa Israeli. And his maker, ask me of things to come. Umbaji wako, niulize mambo ya yatakayokuja. Kuhusiana na wana wangu. And concerning the work of my hands. Kwa habari za kazi ya mikono yangu. Command it me. Haya niagizeni au niamuruni. Despite that our redemption is rooted in the supernatural. Pasipo kujalisha wokovu wetu una mzizi katika uungu. Despite that we belong there. Pasipo kujalisha ndio makazi yetu hapo. We have a responsibility to command it. Lakini tuna wajibu wa kuamuru huo uungu. Hallelujah. Hallelujah. In this kingdom, katika ufalme huu, blessings have been there before even we got born again. Baraka zilikuwepo hata kabla hatujaokoka. You know, he have already blessed us with heavenly blessings. Mungu alishatubariki kwa baraka zote za rohoni. According to Ephesians chapter 1 verse 7. Sasa na Efeso 1:3. But all we need to know is how do I access these blessings? Tunachohitajika kujua nawezaje kuzipata hizi baraka. God is not manufacturing any blessing again. Mungu hazalishi tena baraka. He's not creating anything again. Wala haupi chochote. All those things are there in the kingdom. Vitu vyote ameshaviandaa viko kwenye ufalme wake. But we must know what it takes. Lakini lazima tujue nini kinahitaji to draw our own. Ili kuchukua baraka zetu. The same way by redemption we belong to the top. Kupitia we are from above. Nafasi yetu ni juu. We have a supernatural root. Sisi tuna mzizi wa kiungu. But it will not be a reality. Lakini uungu hautodhihirika. Until we command it. Mpaka tumeuamuru utokee. He said concerning what I have said concerning. Asa kuhusiana na kile nilichowaambia ninyi. Niagizeni, niamuruni. And that's why this teaching is commanding the supernatural. Ndio maana mafundisho yanaitwa kuamuru uungu. One of the books of the month written by Bishop Oyedepo, that's the title. Commanding
the supernatural. Ya kitabu ambacho askofu amekiandika ni kuamuru uungu utoke au kuamuru mambo ya kiungu. Many Christians are not manifesting the supernatural. Wakristo wengi hawaudhirishi uungu. Because they don't know how to command it. Kwa sababu hawajui namna ya kuamuru utoke. They have a keys to command the supernatural. Kuna funguo unazihitaji ili kuamuru uungu utoke. But before you can command the supernatural, ni kabla hujauamuru uungu, you must first of all know who you are. Cha kwanza lazima ujijue wewe ni nani. You must first of all know who you are. Cha kwanza lazima ujijue wewe ni nani. Many people are saved, they don't know that there are things that accompany salvation. Watu wengi wameokoka lakini hawajui kwamba kuna vitu vimeambatana na wokovu. People thought that being saved is just only praying salvation prayer. Watu wanadhani wokovu tu ni kuomba ile sala ya wokovu. Salvation is more deep than you think. Wokovu una mambo mengi kuliko unavyofikiri. We keep on digging it. Tunaendelea kuyachimba zaidi. What accompanying the salvation we have. Kujua nini ambacho kimeambatana na uokovu tuliopata. Hallelujah. Hallelujah. That's why many born again Christians don't know who they are. Ndio maana Wakristo wengi waliokoka hawajitambui wao ni akina nani. Tormented by the devil. Na wamekuwa wakiteswa na mashetani. I said in the first service. Nilisema kwenye ibada ya kwanza. The one disease in this kingdom. Neno ugonjwa katika ufalme huu. Even not just in this kingdom. Hata sasa katika ufalme huu. The one disease on this earth. Neno la ugonjwa katika dunia hii. It's not coronavirus. Sio kirusi cha corona. It's ignorance. Ni ujinga. Ignorance is a deadly disease. Ugonjwa mkubwa sio kirusi cha corona bali ni ujinga. Ignorance can make you to have surplus and still experiencing lack. Ujinga unaweza kusababisha uwe na vitu vya utele lakini ukaishi katika uhitaji. Ignorance blindfold the eyes of Christians. Ujinga umefunika macho ya Wakristo. And that is the greatest weapon of the devil. Ujinga ndio silaha kubwa ya shetani. He will do everything for you not to know. Atafanya kila kitu ili usijue. Hallelujah. Hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. You are a God. You are a spirit being. Wewe you have a supernatural identity. Wewe ni kiumbe wa kiroho una utambulisho wa kiroho. But if you don't know it. Lakini kama ujui, it cannot, you can't manifest it. Hawezi kuudhihirisha wewe. Psalm 82 verse 5 said they know not. 2:5 nasema hawajui. Neither would they understand. Wala hawaelewi. Because they know not. Kwa sababu hawatambui. And they don't understand. Na hawaelewi. They walk on darkness. Wanatembea gizani. And all the foundations of the earth are out of course. Na misingi yote ya dunia imetikisika. They don't know that they are God. Hawajitambui kwamba wao ni miungu. Say ye are God. Asa ninyi ni miungu. Because you are a child of God, you are a God. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Mungu. Verse 7 says, because you don't know. Kwa sababu hujui. He said they shall die like men. Basi you are not ordinary men. Kama wanadamu wa kawaida. Wewe sio mwanadamu wa kawaida. You are not an ordinary man. Wewe si mtu wa kawaida. Hallelujah. Hallelujah. You should know. Unapaswa kutambua hilo. Isaiah 5 verse 13. Isaiah 5:13. My people have gone into captivity. Watu wangu wamekwenda kwenye umateka. Because kwa sababu they lack knowledge. Wanakosa maarifa. Their honorable men have vanished. Watu wao wenye heshima wenye cheo wananjaa. Wana kiu sana. If there is water beside you and you are not aware and you don't know there is water, you will be dying of thirst. Kama una maji jirani yako na utambui kwamba hayo maji yapo basi utabaki kwenye kiu. Saying that knowledge is power. Anasema kwamba maarifa ni nguvu. Knowledge is power. Ufahamu au maarifa ni nguvu. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. And that is one of the greatest undoing of the church today. Hicho ndio kifungo kikubwa cha kanisa leo. The church doesn't want to read. They don't want to study. Kanisa hata kujifunza. 2 Timothy chapter 5 2 verse 15 says study to show thyself approved. Asa ifunze kuonyesha kwamba umekubalika. That needed not to be ashamed. Mtenda kazi usiyekuwa na sababu ya kutayari. Dividing the word of truth. Ukiligawanya neno la kweli. If you don't want to be ashamed tomorrow, study today. Kama hutaki kuona aibu kesho, ifunze leo. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikie hallelujah kubwa. It is knowledge that can remove shame from you. Ni ule ufahamu ndio unaweza kuondolea aibu. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. The knowledge of who you are. Ule ufahamu wa kujitambua wewe ni nani. The knowledge of the God that is your father. Ule kumtambua Mungu ambaye ni baba yako. You also need the knowledge of the devil. Unahitaji pia kumtambua shetani. The knowledge of the littleness of the devil. Kutambua ule udogo wa shetani. The knowledge of the devices of the devil. Kujua zile hila za shetani. Apostle Paul said we are not ignorant of the devices of the devil. Tume Paulo anasema hatukosi kuzijua hila za shetani. When the devil speak you will know that he is a devil. Shetani anapoongea utajua kwamba yeye ni shetani. You will know that he is a devil. Shetani anapotaka kukuchezea
You need to know who you are. You need to know what is available for you in evidence. You need to know about God. Daniel chapter 11 verse 32 says, Daniel, that do know their God, they shall be strong and they shall do exploit. They that do know. Many people are worshiping the God they don't know. And that's why the devil is deceiving them. It's beyond coming to church. What we are talking, many ignorant people have too much in the church. That's why they are easily deceived. What the devil writes in social media will pull them away from God. Because they don't know their God. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. You need the knowledge of God you serve. Unahitaji kumjua huyo Mungu unayemtumikia. You will not be easily deceived. Apostle Paul said, I know the God I serve. I know that what he tells me, he will do it. The knowledge of God gives you confidence. It doesn't matter what is not happening now. When you know that this God is a faithful God, he said, faithful is he that called ye, who also will do it. Is it 1 Thessalonians chapter 5 verse 24? 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. If you know, he's a faithful God. Ye ni Mungu mwaminifu. He is a faithful God. Ni Mungu mwaminifu. He cannot fail. Hawezi kushindwa. Mama say God is too faithful to fail. Mama askofu anasema Mungu ni mwaminifu sana kama hawezi kushindwa. God is too dependable. Na Mungu ni wa kutegemewa sana. Hallelujah. Hallelujah. The testimony might be delayed, but it cannot be denied. Ushuhuda unaweza ukachelewa lakini hawezi kukataliwa. Numbers chapter 19 verse 27. Hesabu 19:23. Numbers 19 verse 27. Hesabu 19:23. Hallelujah. Hallelujah. That God is not a man that he should lie. Mungu si mtu atasema uongo. Or a son of man that he should repent. Wala si mwanadamu hata ajute. Have he said it? Kama amesema. Will he not make it good? Atolitenda? No God. Ndiye Mungu. Nobody will deceive you. Hakuna atakaye kudanganya. Somebody shout out. 27 verse 19. Sorry. Nobody will deceive you. Know who you are. And believe in yourself. Believe that you are not a non-entity. Believe that you are not an accidental occurrence. Whether you are giving birth out of wedlock or not, it does not matter. There is a potential in you. There is a talent God put in you. To make you great in life. Don't if you know who you are, people will not talk down on you. You will hear gossip of people and you are crying. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. Who am I? Mimi ni nani? That's the question. Ilo ndo swali. Jesus keep on declaring who I am. Yes, aliendelea kutamka yeye. I am my father are one. Asa mimi na baba yangu tu moja. In John chapter 8 verse. In John chapter 8. Yohana 8 verse 23. He told them, I'm not from this earth. I am from above. You are of this world, but I am not of this world. He keeps on declaring it. Most of the time, they will carry stone to stone him. They call it blasphemy. But that's one of the ways to hit the devil. Declaring your identity. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. 1 Peter chapter 2 verse 9 says you are a peculiar person. You are different from others. Wewe ni tofauti na wengine. You are a chosen generation. Ni uzao mteule. You need to understand who you are. Inabidi ujitambue wewe ni nani. The question we want to answer now. Swali tunataka kulijibu hapa. And that means telling you who you are. Na hii ni kukuambia wewe ni nani. By revelation of the scriptures. Kupitia ufunuo wa maandiko. Who am I? Mimi ni nani. We have said a lot. One, you are number one. Tumesema mengi, number moja. You are redeemed. Wewe umeokolewa. As a supernatural being. Kama kiumbe cha kiungu. In other words, you are not natural. Kwa maana mengine wewe sio mtu wa kawaida. You are supernatural. Wewe ni kiumbe wa kiungu. The natural lifestyle. The supernatural is your
natural lifestyle in redemption. Yale mambo ya kiungu yanapaswa kuwa ya kawaida kwako katika wokovu. Because by redemption, kwa sababu kupitia wokovu, you are translated from the natural to the supernatural. Uliamishwa kutoka katika ulimwengu wa kawaida kwenda katika ulimwengu wa kiungu. You are transported from the natural to the supernatural. Uliamishwa kutoka katika ulimwengu wa kawaida kwenda kwenye ulimwengu wa kiungu. That means you are not an ordinary human being. Inamaanisha wewe sio mtu wa kawaida. You are extraordinary human being. Wewe ni mtu zaidi ya watu wa kawaida. You are not natural anymore. Siwa kawaida tena. You are supernatural. Sasa wewe ni wa kiungu. John chapter 3 verse 8. Yohana 3:8. Say the wind blowed to where asema, he listed. Upepo uvuma upendako. And that hearing the sound thereof. Sauti yake unaisikia. But cannot tell when it cometh. Lakini huwezi kusema utokapo. And whether it goeth. So wala is everyone that is born of the Spirit. Kadhalika na mtu aliyezaliwa kwa roho. And verse 6 says, Sarwa sita nasema, he that is born of the flesh is flesh. Aliyezaliwa kwa mwili ni mwili. And he that is born of the spirit is spirit. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. By redemption you are born of the spirit. Kupitia wokovu unazaliwa kwa roho. That makes you supernatural. Na inakufanya wewe kuwa wa kiungu. You should think on the same line. Inabidi uwaze namna hiyo. That I'm a supernatural being. Kwamba mimi ni kiumbe wa kiroho. And you can't see a supernatural being involved in an accident. Na kiumbe wa kiungu hawezi kupata ajali. I am a supernatural being. Mimi ni kiumbe wa kiungu. I cannot be stagnated. Siwezi kudumaa. I cannot be stopped. Siwezi kuzuiwa. No matter how many people that gang up. Haijalishi ni watu wangapi watakusanyika kinyume nami. The wind cannot be stopped. Upepo hawezi kuzuiwa. The wind is so powerful. Upepo una nguvu sana. It can bring any building down. Unaweza kuangusha jengo lote chini. And nobody can understand where it comes and where it goes. Na hakuna anaweza kueleza upepo umetokea wapi na unakwenda wapi. By redemption we are wind. Kupitia wokovu tunafanyika kuwa upepo hatuwezi kuzuiwa. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. But then you will talk about it because people talk about wind. People hear the sound and say, oh, this wind. Watu wanaozungumzia upepo wanasikia sauti. It's always a point of reference. It's always a point of reference. Wakati wote kuna kitu cha kulinganisha nacho. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. And you are from above. That's why I don't know why people cry most of the time. People disturb themselves. Whoa. They are talking about me. They are talking about me. Wewe umetokea juu, wewe sio mtu hapa, umetokea juu mbinguni. To be on top, must be a topic. Ili kwa juu lazima usemwe. To be on top, you must be a topic. Kwa kwako juu lazima usemwe. Because everyone is seeing you. Kwa sababu kila mtu anakuona kule juu. As I am on this platform now. Kama nilivyo kwenye ile jukwaa hapa. Everyone is seeing me. Kila mtu ananiona. I might not even see the person there. Naweza nisione watu. I don't, most of the time I don't know who comes to service. Na wakati mwingine sijui wangapi wamekuja kwenye ibada. That's why if you are on top. Ndio maana unapokuwa huko juu. You'll be talked against. Utakuwa ni mtu wa kusemwa. Don't disturb yourself. Usijisumbue. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing the bigger hallelujah. Sikia hallelujah kubwa. You are a supernatural being. Wewe ni kiumbe wa Mungu. When Jesus was here on earth, he was the talk of the town. Yesu alipokuwa hapa duniani alisemwa sana. There was no Jew that didn't know that he was around. Hakuna Myahudi ambaye hakujua kwamba Yesu yupo. He was not hidden. Alikuwa hajafichika. Hallelujah. Hallelujah. By being a supernatural. Kwa wewe kuwa kiumbe wa kiungu. You are a global citizen. Unakuwa ni mtu wa kimataifa. All eyes is on you. Macho yote yanakutazama wewe. Many are looking here from you. Wengi wanakutazama. Don't cry when people talk about you. Usilie watu wanapokusema vibaya. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. Number two, who am I? Namba mbili, mimi ni nani? I am redeemed heir of God. Nimeokolewa kuwa mrithi wa Mungu. And a joint heir with Christ. Na mrithi pamoja na Kristo. A heir of God. Mrithi wa Mungu. And joint heir with Christ. Na mrithi pamoja na Kristo. Romans chapter 8 verse 15 to 17. Warumi 8:15-17. The Bible says. Biblia inasema. In Romans chapter 8 verse 15. Warumi 8:15. You have not received the spirit of bondage again to fear. Ampokea roho utumwa ileta hofu. But you have received the spirit of adoption. Bali mpokea roho kufanya wana. Whereby we cry Abba. Ambayo kwa hiyo twalia Abba. The spirit is said bear witness with our spirit. Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu. That we are children of God. Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. And if we are children of God. Na kama tu watoto wa Mungu. Then heirs of God. Basi tu warithi. And joint heirs with Christ. Na warithi pamoja na Kristo. We are heirs of God. Sisi ni warithi wa Mungu. And joint heirs with Christ. Na warithi pamoja na Kristo. I said in the first service. Nisema kwenye ibada ya kwanza. From this scripture we discover. Ili andiko tunagundua. We are a son and a daughter of God. Tunakumbuka kwa sisi ni wana wa Mungu. And Jesus is our sibling. Na Yesu ni ndugu yetu.
We belong to the same family. Sisi tuko naye katika familia moja. We have the same father. Tuna baba mmoja. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. And in Hebrews chapter 2 verse 11. Ebrania 2, 11. Look at what the scripture says. Tazama maandiko yanachosema. He said, for both he that sanctified. Yule atakasaye. And they who are sanctified. Wale watakaswao. Are all of one. Wote ni wamoja. He that sanctifies is Jesus. Anaitakasa ni Yesu. We are sanctified by his blood. Sisi tunatakaswa na damu yake. And he say we are one. Asa sisi ni wamoja. For which cause? Kwa sababu hiyo. He there represent Jesus. Kwa sababu hiyo. He is not ashamed. Yeye haoni haya. To call them brethren. Kuwaita ndugu zake. Hallelujah. Hallelujah. He's not ashamed to call us a brother and a sister. Yesu haoni aibu kutita sisi kaka zake na dada zake. We share the same lineage. Kwa sababu tunatokea uzao mmoja. He is the son of God. Yeye ni mwana wa Mungu. You are also the son of God. Wewe pia ni mwana wa Mungu. It's not blasphemy. Wala si kukufuru kusema hivyo ni kimaandiko. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. But what he is the firstborn. Lakini yeye ni mzaliwa wa kwanza. He is the firstborn. Yeye ni mzaliwa wa kwanza. You know, that's why the church of Jesus is called the church of the firstborn. Ndio maana kanisa la Kristo linaitwa kanisa la wazaliwa wa kwanza. You see in Hebrews chapter 12 verse 22. Ebrania 12:22. And you have come to Mount Zion. Nifika mlima Sayuni. Unto the city of the living God. Mji wa Mungu aliye hai. Heavenly Jerusalem. Jerusalemu wa mbinguni. And to an innumerable company of angels. Na majeshi ya malaika elfu nyingi. To the general assembly of the church. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. The church of the firstborn. Kanisa la wazaliwa wa kwanza. The church is called the body of Christ. Kanisa linaitwa mwili wa Kristo. And he is the firstborn. Na yeye ndio mzaliwa wa kwanza. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Hallelujah. You see, in a family, they have a firstborn. Unajua katika familia kuna yule mzaliwa wa kwanza. And there are other siblings. Alafu kuna wale wengine wanafuatia baada ya yule mzaliwa wa kwanza. When the man come. The firstborn will follow. Yule wa kwanza anafuata. And others will follow. Na wengine wanafuatia. Every one of them belong to that family. Wote waliozaliwa kwenye ile familia ni sehemu ya ile familia. In African setting. Katika mtazamo wa Kiafrika. Every one of them have a share to the inheritance of the man. Kila mtoto ana nafasi ya urithi kwa baba yake. Where I'm coming from, everybody. Nilikotokea huko. Including the women. Kila mtoto, watoto wa kike na wa kiume wana nafasi ya urithi wa baba yao. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. The only thing they do in my place. Kitu anachofanya tu katika eneo langu kule. They give the firstborn if it is a land. Kama ni ardhi. They give him one portion of land for the firstborn. Yule mzaliwa kwanza anapewa fungu la kwanza kwa sababu ni mzaliwa kwanza. And that portion of land is there. Na ile ardhi ya kwake inakuwepo pale. When he died, the person that we present that follows now will possess the land. It's always there. Atakapokufa yule mzaliwa wa kwanza, yule mwingine anayefuatia nyuma yake anairithi ile ardhi. But every other person have their own. Lakini kila mtu anakuwa na urithi wake. Jesus is only the firstborn. Yesu ni mzaliwa wa kwanza tu. And we are his brethren. Sisi ni ndugu zake tuliofuatia. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. Every inheritance he has of the Father. Kila urithi ambao anao kutoka kwa Baba. We also have it. Na sisi tunao. The same blood is flowing with him. Na mwili ya Yesu inatirika ndani yetu pia. We share the same DNA. Sisi tuna vinasaba sawa na vya Kristo. And in our DNA there is no sickness in it. Na katika vinasaba vya Kristo hakuna ugonjwa. All you need to is to understand these things. Unachohitaji wewe ni kuelewa haya mambo. Let it change your thinking pattern. Mambo haya yabadilishe namna unavyofikiri. Let it change your mentality. Mambo haya yabadilishe ufahamu wako. Because Proverbs 27 verse 7 says. Mithali 23:7 inasema. As he thinketh in his heart. Kama afikirivyo moyoni mwake. So he is. Ndivyo alivyo. So he is. Ndivyo alivyo. If you think supernatural you are. Kama unawaza wewe ni wa kiungu. You can't think natural and expect to manifest in the supernatural. Hauwezi kuwaza wewe ni mtu wa kawaida alafu katenda. That is what this revelation alters our thinking system. Ufahamu unakuja kubadilisha namna yako ya kufikiri. That's why when you get born again. You need to, the Bible call it renewing your mind. Unapokoka, ndio maana Biblia inasema inabidi ubadilishe mtazamo wako. Romans chapter 12 verse 2. Warumi 12:2. You make your mind new again. Inabidi akili yako ibadilishwe ifanye kuwa mpya. Delete the things that you have stored in your mind. Futa yale mambo uliyojiambia kwenye akili yako. Because your mind is not born again. Kwa sababu akili yako haijaokoka. Your mind is like a computer. Akili yako ni kama computer. Whatever you put there, chochote unachoweka kwenye akili, will be there until you delete it. Itakuwepo pale mpaka utakapofuta. There are things you need to delete from your mind. Kuna vitu inabidi uvitoe kwenye akili yako. And there are things you need to store. Na kuna vitu inabidi uviingize kwenye akili yako. Hallelujah. Hallelujah.
That's when your body starts symptom one to develop in your body. If you store this kind of revelation in your mind, the thought will come. No, this is not sickness. As you think it, you declare it. The symptom will disappear. Somebody shout hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. You are a joint heir. Wewe ni hair of God, wewe ni mrithi wa Mungu, and a joint heir with Christ. Na mrithi pamoja na Kristo. Somebody say amen. Sema amina. I pray that God will give you understanding. Naomba Mungu akupe uelewa. That will help you to command the supernatural. Na huo uelewa utakusaidia wewe kuamuru uungu. That will help you to command the supernatural. Utakusaidia kuamuru uungu. When you see unpleasant things around you, unapona kitu kibaya katika mazingira yako, you stand to declare against it. Unatamka kinyume nacho. Because you are from above. Kwa sababu wewe umetokea juu. And you are above every challenge. Na uko juu ya kila changamoto. Hallelujah. Hallelujah. How do I command the supernatural? Ninaamuruje uungu au mambo ya kiungu yaweze kutokea. How do I command the supernatural? Ninaamuruje mambo ya kiungu. Last Sunday I've read here Isaiah 45 verse 11 that supernatural is something you command. Tumesema hapa kwamba uungu ni mambo ambayo unabidi uyaamuru. And the question is, what do I need to do to command the supernatural? Swali ni kwamba napaswa kufanya nini ili kuamuru uungu? There are keys. Kuna funguo. You use, and when we talk about keys in this kingdom, we talk about keys of knowledge. Tunapozungumzia funguo tuongelee funguo za nyumba, tunazungumzia funguo wa ufahamu. Last Sunday we look at commanding the supernatural by the power of the word of God. Yeah, tuliangalia kwamba amuru uungu kupitia nguvu ya neno la Mungu. Today we are looking at commanding the supernatural by the power of the Holy Ghost. Leo tunatazama kuamuru mambo ya kiungu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. The power of the Holy Ghost. Kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. The Holy Ghost, Roho Mtakatifu, is the grand commander. Yeye ndio mwamuru mkuu of signs and wonders. Wa ishara na ajabu. No signs and wonder without the power of the Holy Ghost. Hakuna ishara na ajabu pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Luke 24 verse 49. Luka 24 49. Luke 24 verse 49. Luka 24 49. Luke 24 verse 49. Luka 24:49. Jesus, before he left, Yesu kabla hajaondoka, he said, "Behold, I send the promise of my Father unto you." Anatazameni ninawatumia ahadi ya Baba. Tarry ye in the city of Jerusalem. Lakini kaeni katika mji wa Yerusalemu. Until ye be endued with power from on high. Mpaka mtakapovikwa nguvu kutoka juu. That was before his ascension. Manake kabla ya kupaa kwake. After he told them that. He was led out of Pharaoh's Bethany and lifted up his eye and blessed them. And he gone. Aliinua mikono yake akawabariki na akaondoka zake mbinguni. He was carried up to heaven. Alibebwa akachukuliwa kwenda mbinguni. He told them, "Don't do anything." Aliwaambia msifanye chochote. Remember, they have been with Jesus in his ministry. Kumbuka walikuwa pamoja na Yesu kwenye huduma yake. They saw many miracles Jesus. Waliona miujiza mingi ambayo Yesu alifanya. But Jesus said, "No." Lakini Yesu aliambia hapana. You cannot operate in the supernatural. Hamwezi kutenda mambo ya kiungu. Until you are endued with power. Mpaka mmevikwa uweza, mmevikwa nguvu. And they were in the upper room. Na walikuwa wamekaa katika chumba cha juu. Praying. Wakiomba. Hallelujah. Hallelujah. And in Acts of Apostles chapter 2. Matendo ya Mitume sura ya pili. Reading from verse 1. On the day of Pentecost. Kwanza mstari wa kwanza kuna chini ile siku ya Pentecoste. They were in one place in one accord. Walikuwa mahala pamoja. And the Holy Ghost came. Na Roho Mtakatifu akawajia. Like a mighty washing wind. Kama upepo uenda ukasi. And filled the house where they were sitting. Kaijaza nyumba yote walikuwa wamekaa. And they applied with them clothing tongues on fire. Zikawatokea ndimi zogawanyika kama za moto. They were all filled with the Holy Ghost. Na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. And they began to speak in other tongues. Wakaanza kunena kwa lugha mpya. They are filled with the Holy Ghost. Walijazwa na Roho Mtakatifu. And in Acts chapter 1 verse 8. Matendo 1:8. Jesus said to them, Yesu anawaambia, you shall receive power. Tapokea nguvu. After the Holy Ghost has come upon you. Baada ya Roho Mtakatifu kuwajia. And by this power you shall be my witness. Na kupitia nguvu hii mtakuwa mashahidi wangu. The Holy Ghost is a fountain of power. Roho Mtakatifu the power you need to command ya nguvu. Nguvu unayohitaji kuamuru mambo ya kiungu. After verse chapter 2. Sura ya 2. Na sura ya 3. They receive the power in chapter 2.
Walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu sura ya pili. Sura ile ya tatu sasa. They began to command the supernatural. Wakaanza kuamuru mambo ya kiungu. Miracles began. Miujiza ikaanza kutokea. At the night hours they went for covenant hour of prayer. Walipokuwa wanakwenda kwenye saa ya agano ya maombi. They saw someone at the beautiful gate. Wakamwona kiwete pale katika mlango wa uzuri. Begging there. Akiombaomba pale. The man was trying to get money from him. Ndugu yule alikuwa anaomba pesa huyu kiwete. And Peter said, no. Petro akamwambia, silver and gold we have none. Fedha wala dhahabu hatuna, lakini tulichokuwa nacho. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. He raised the man up. Akamuinua yule kiwete. Because he already endured. Kwa sababu tayari alikuwa ameshavikwa nguvu. That was how miracles began in there. Hapo ndo namna miujiza ilianza kutokea. It means to the extent that the shadow of Peter was healing the sick. Miujiza ilitokea kiasi kwamba kivuli cha Petro kilikuwa kinaponya wagonjwa. The sick on the road. Walikuwa wanawaleta wagonjwa wanaweka barabarani. Ili Petro akipita. The shadow could heal. Kile kivuli chake kiwaponya wagonjwa. That was the level of the supernatural. Hicho ni kiwango cha uungu alichokuwa kitembea nacho. It was rooted in the Holy Ghost. Lakini kilisababishwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Even Jesus couldn't operate in the supernatural. Hata Yesu mwenyewe hakuweza kutenda mambo ya kiungu. Until he was empowered with the Holy Ghost. Mpaka alipovikwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. In Luke chapter 4 verse 14. Luka 4:14. He returned with the power of the Spirit. Alirejea kwa nguvu za Roho. Into Galilee and his fame went abroad. Na habari zake zikaenea kila eneo. Why am I showing these examples? Kwa nini natoa hii mifano? Never think as a Christian you can command the supernatural without the Holy Ghost. Usizani Mkristo kwamba unaweza kuamuru mambo ya kiungu pasipo Roho Mtakatifu. Recognize the person of the Holy Spirit. Inabidi utambue nafasi ya Roho Mtakatifu. Recognize the Holy Spirit. Inabidi umkumbatie Roho Mtakatifu. The Holy Spirit is the commander in chief of the affairs of heaven here on earth. Roho Mtakatifu ndo anaamuru mambo ya kimungu kutokea hapa duniani. He is also the custodian of the secret of God. Pia Roho Mtakatifu ndo amebeba siri za Mungu. Everywhere you see miracle today. Kila unapoona muujiza leo. It is the Holy Ghost in him. Ni Roho Mtakatifu ndo anasababisha itokee. Jesus said, I'm sending another comforter. Yesu alisema nawaletea mfariji mwingine. When Jesus left to be with the Father. Yesu alipoondoka kwenda kuwa na Baba. He sent the Holy Ghost. Alimtuma Roho Mtakatifu. The Holy Ghost is here with us. Roho Mtakatifu yuko hapa pamoja nasi. God spoke to me. Unaposikia mtu wa Mungu ameongea na mimi. It is the Holy Ghost. Ni Roho Mtakatifu. Whatever happened in the church today. Kila kinachotokea kanisani leo. It is the Holy Ghost. Ni Roho Mtakatifu. And he is the most despised among the Godhead. Naye amekuwa amezalauliwa sana katika miungu watatu. Many people see him as a dove. Watu wengi wanamuona kama njiwa. Many see him as water. Wengine wanamuona kama maji. Many see him as fallen. Wengine wanamuona kama kudondoka. Many see him as speaking in tongues. Wengine wanamuona kama ni kunena kwa lugha. But the Holy Ghost is a person. Ni Roho Mtakatifu ni mtu. A person you can talk to. Ni nafsi unaweza kuongea naye. A person you can communicate with. Nafsi unaweza kuwasiliana naye. Embrace him as a person. Mkumbatie kama nafsi. Hallelujah. Hallelujah. And you will be empowered to command the supernatural. Na utawezeshwa kuamuru mambo ya kiungu. Hallelujah. Hallelujah. And not hearing a bigger amen. Sisikia amina kubwa. Praise Master Jesus. Bwana asifiwe. I want to hear you shout a bigger hallelujah. Sema hallelujah kubwa. Shout hallelujah that will wake your neighbor. Sema hallelujah atakapomwambia jirani nipata maombi. People of God. Watu wa Mungu. I introduce to you the grand commander. Ninakutambulisha mwamuru mkuu wa ishara na ajabu. That is the Holy Ghost. Huyo ni Roho Mtakatifu. Embrace him. Mkumbatie. Don't grieve him. Usimuhuzunishe. Don't grieve him. Usimuhuzunishe. He's so powerful that Jesus said that blasphemy against the Holy Ghost will not be forgiven. Ana nguvu sana kiasi kwamba Yesu alisema ukimkufuru Roho Mtakatifu hutosamehewa. Many Christians are guilty of blasphemy against the Holy Ghost. Wakristo wengi wana hatia ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Embrace the Holy Ghost. Mkumbatie huyu Roho Mtakatifu. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. And not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. Always communicate with the Holy Ghost. Wakati wote wasiliana na Roho Mtakatifu. You need his anointing. Unahitaji upako wake. The anointing of the Holy Ghost empowers us. Upako wa Roho Mtakatifu ndio unatuwezesha to command the supernatural. Kuamuru mambo ya kiungu. And in the school of the anointing. Na katika shule ya upako. There is no graduation. Hakuna kuhitimu. And let me say this also. Labda niseme hivi. That we are all born again. Wote tumeokoka. If you are. Kama umeokoka. We might belong in the same church. Tunaweza tukawa kwenye kanisa moja. But we are not equally anointed. Lakini hatuna upako sawa. Anointing is in degrees. Upako uko katika viwango. It's in levels. Uko katika viwango. And no matter the level of anointing you operate in. Na haijalishi unatembea katika kiwango gani cha upako. There is a greater level. Kuna kiwango cha juu zaidi kipo. You must desire
to go to another level inapaswa uendelee kutamani kwenda katika kiwango kingine cha juu. And the level of anointing you operate in, katika kile kiwango cha upako unachotembea nacho, determines the level of command in the supernatural. Kile kiwango ulicho nacho ndio kinaamua utaamuru vipi mambo ya kiungu. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. There are things that might take you many days of fasting. Kuna mambo atakayohitaji siku nyingi za kufunga kwa sababu ya kiwango cha upako wako. But another person will not even pray, will just speak a word and it is. Lakini mtu mwingine hata atajisumbua kuomba atatamka neno tu tutatoka. That's why let's crave for more of the anointing. Ndio maana tutamani kupata upako zaidi. Anointing is not just the oil. Upako si mafuta tu. But it's the person of the Holy Spirit. Bali ni ule utu au nafsi ya Roho Mtakatifu. Let's crave for the anointing. Tutamani kupata upako. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. Acts chapter 10 verse 38. Matendo 10:38. How God anointed Jesus. Mungu amempaka mafuta Yesu. With Holy Ghost and with power. Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Who went about? Alizunguka huko na huko. Commanding exploit. Akiamuru matendo makuu. Healing everywhere. Akiponya kila eneo. Miracles happening. Miujiza ikitokea. Because he was anointed. Kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta. And he commanded the supernatural. Na aliamuru mambo ya kiungu. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. People of God, watu wa Mungu, one of the things mojawapo ya kitu to do cha kufanya to increase in an anointing ili kuongezeka katika upako, one is righteousness, moja ni kuishi maisha ya haki. Proverbs chapter 1 verse 23. Mithali 1:23. Turn at my reproof, geuka kupitia maonyo yangu, and I will pour out my spirit upon, nami nitaimimina roho yangu juu yako, and I will make known my words to you, na nitayatambulisha maneno yangu kwako. Two, you must be a man or a believer of prayer and fasting. Namba mbili, inabidi uwe ni mtu unayefunga na kuomba. Prayer and fasting. Funga na kuomba. No one increases in anointing without prayer and fasting. Hakuna anayeongeza katika upako basi kufunga na kuomba. Remember Jesus fasted 40 days and 40 nights. Kumbuka Yesu aliomba siku 40 usiku na mchana alifunga. Apostle Paul said fasting often. Na Paul anasema nilifunga mara nyingi. Even Moses. Hata Musa. Will go to the mountain without fasting 40 days and 40 nights. Anaweza kwenda kwenye mlima akafunga siku 40 mchana na usiku. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. Prayer and fasting. Kufunga na kuomba. You will remain the level you are at new birth. If you don't fast and pray, utabaki na kile kiwango kidogo cha upako ulichokipokea wakati unaokoka kama ufungi na kuomba. Learn to pray in the Holy Ghost. Najifunze kuomba kwa kunena kwa lugha. Learn to pray in the language of the Holy Spirit. Jifunze kunena kwa Roho Mtakatifu. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. Jude chapter 1 verse 20 says, Yuda 1:20. Building up your most holy faith. Samkijenga katika imani yenu takatifu sana. Praying in the Holy Ghost. Kiomba kwa Roho Mtakatifu. When you are praying the Holy, you are building up power. Unapo nena kwa lugha unajijenga. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Sisikia hallelujah kubwa. But as I close now. Napofunga sasa. How do I engage the power of the Holy Ghost to command the supernatural? Naitumiaje nguvu ya Roho Mtakatifu kuamuru mambo ya kiungu? How do I engage? Naitumiaje the power of the Holy Ghost? Nguvu ya Roho Mtakatifu. In commanding the supernatural. Kuamuru mambo ya kiungu. It is simply by speaking the word boldly. Ni kiraisi tu, ni kwa kutamka neno la Mungu kwa ujasiri. By bold declaration. Kwa kutamka matamshi kwa ujasiri. We command the supernatural. Tunaamuru mambo ya kiungu. By the word we speak. Kupitia namna tunavyotamka. Because words are creative. Kwa sababu maneno yanaumba. Our tongue is a trigger that commands the supernatural. Vinywa vyetu ndio kichocheo kinachoamuru mambo ya kiungu. Any believer that want to manifest. Muamini yote anataka kujidhihirisha. That want the supernatural to manifest. Ama anataka mambo ya kiungu yatokee kwake. Must first proclaim it with his mouth. Cha kwanza lazima ayatamke kwa kinywa chake. The Holy Ghost will not go into operation until you say it. Roho Mtakatifu hataingia kutenda mpaka wewe umetamka. The word will speak. Is empowered to create his content. Yale maneno unayoyatamka yana uwezo wa kukuumbia kile ulichokitamka. In Genesis chapter 1 verse 1 to 31. Mwanzo 1:1 mpaka 31. In the beginning God created the heaven and the earth. Mungu aliziumba mbingu na nchi. And the earth was without form. Ilikuwa ni ukiwa na utupu. And darkness was upon the face. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. And the spirit of God. Na roho wa Mungu ikatulia. Upon the face of water. Juu ya uso wa maji. And God said. Bwana akasema. Let there be light. Iwe nuru. And there was light. Ikawa nuru. From there everything God says. Kuanzia hapo kila alichokisema Mungu. The Holy Ghost will not do the saying for you. Roho Mtakatifu hatakusaidia kusema wewe. He will only act on your command. Yeye atatendea kazi kile ulichokisema. He will only do what you have said. Yeye atakitendea kazi kile tu ulichokisema. You see somebody that is sick now. Ukimwona mtu mgonjwa sasa. You won't just be laughing at them. Haupaswi kucheka. You must command the sickness. Inabidi uamuru ugonjwa uliomkamata utoke kwake.
It might be you or any other person. The business is stagnated. You speak to the business. Mark 11 verse 23 says, it says, whatsoever will say, I'll say, for verily I say unto you, whosoever shall say to this mountain, be thou removed, be that cast into the sea, and shall not doubt in his heart, and shall believe that those things he say shall come to pass, he shall have whatsever he says. He shall have whatever he says. Jesus saw a fig tree. He said, no one eaten food from you. And the disciples heard him. Hallelujah. Hallelujah. The next day, Peter said, Master, the fig tree which thou cursed is withered away. Jesus said, have faith in God. Yesu akambia muamini ni Mungu. Have God kind of faith. Muwe na ile imani kama ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. If you will say it, you will have it. Kama utasema, utapata ulichokisema. Nobody have seen a miracle. Hakuna aliyeweza kuona muujiza. Without declaring it. Pasipo kutamka. Bishop Abe said he was in a meeting many years ago. Askofu Abe anasema alikuwa kwenye mkutano miaka mingi iliyopita. And they brought a person to be prayed. Wakamletea mtu ili amuombe. They brought a person that is blind. Wakamletea mtu kipofu. He said he have never prayed for blind before. Asa akuwahi kumwombea mtu kipofu huko nyuma. He declared the word. Asa akatamka neno. Your eyes be open now. Macho yako afunguke sasa. He continued preaching. Akaendelea kuhubiri. Nothing happened that time. Hakuna kilitokea kwa wakati huo. But he have declared the word. Lakini alishatamka neno. He continued preaching. Akaendelea kuhubiri. He said within a short time. Asa baada ya muda mfupi. There was a shout. Kulikuwa na kelele. In the congregation, kwenye kusanyiko la kanisa, the eyes have opened. Macho yake yamefunguka ule ndugu. Hallelujah. Hallelujah. And they were jumping. Wakaanza kuruka. If he didn't declare it, kama asingetamka, the eyes will not be opened. Macho yasingefunguliwa. God's servant said he traveled to one place. Tumshambuka sema alisafiri eneo fulani. As he was about going, walipokuwa wanajaribu kuondoka, somebody have died. Mtu alikuwa amekufa. They brought him to the plane. Kwenye ndege anakaribia kuingia kwenye ndege wakamletea mtu aliyekufa. Anasema akatamka kwamba mtoto huyu aishi. And enter plane and left. Na kapanda ndege na kuondoka. It was on the way. Alikuwa njiani anaondoka. They informed him after some minutes. Wakampigia simu baada ya muda mchache. The child jumped. Kwamba ule binti ule mtoto amefufuka amepokea uhai. Because the word had been declared. Kwa sababu alitamka neno pale. You have not seen miracle. Haujaona muujiza. Because you are not declaring. Kwa sababu hautamki kitu. Stand up on your feet. Simama kwa miguu yako. Somebody bless, shout hallelujah. Umebarikiwa sema hallelujah. Somebody bless, shout a bigger hallelujah. Umebarikiwa sema hallelujah kubwa. Lift up your voice and appreciate him. Na sauti yako mshukuru Mungu. Give him all the glory. Mpe Mungu utukufu wote. Give him all the honor and adoration. Mpe heshima pamoja na adhamu. Celebrate his holiness. Sherekee. Oh, lebrakataleba. Oh, Father, we thank you. Baba tunakushukuru. We give you all the glory. Nakupa utukufu wote na we give you all the adoration. Nakupa adhama zote. Somebody thank him for his word. Mshukuru kwa neno lake. Thank him for his word. Mshukuru kwa neno. Every believer is a miracle worker. Kila muamini anapaswa kutenda miujiza. If you engage what is needed. Kama utafanya kinachohitajika. That is most of the time you don't speak because you are afraid to speak. Mara nyingi unaogopa kutamka kwa sababu. Most of the time you don't speak because. Hautamki kwa sababu unaogopa. You are saying to yourself. Unajiambia. What if I say it, it does not happen? Nikisema na isipotokee na kuaje? What if I declare to this man, it does not happen? Nikatamka na isitokee na kuaje? Hallelujah. Hallelujah. And what if you say it and it happens? Na je, ukatamka na ikatokea inakuaje? What if you say it happens? Je, ukitamka na ikatokea inakuaje? Don't disturb yourself. Usijisumbue. Your responsibility is to say it. Wewe wajibu wako ni kutamka. God's responsibility is confirmed. Mungu wajibu wake ni kuthibitisha. And he have never failed to na confirm. Na kama hajawahi kushindwa. He's waiting for you and I to declare it. Anakusubiri wewe na mimi tutamke. And he will confirm it. Na atathibitisha. Somebody shout hallelujah. Sema hallelujah. There are many people who have sickness in their body. Kuna watu wengi wana magonjwa kwenye miili. Never speak to this sickness. Command that sickness to leave. Hawajai kuamuru ugonjwa uondoke. Even in prayer. Hata katika maombi. Oh God, if it's your will, come and heal me. Asa Mungu kama ni mapenzi yako uje uniponye. There are some prayers that are religious prayers. Kuna maombi mengine ni maombi ya kidini. And Daniel said, I was speaking in prayer. Daniel kwa sasa nilikuwa nikiongea katika maombi. We speak with authority in prayer. Tunatamka kwa mamlaka kwenye maombi. Commanding the sickness to leave in the name of Jesus. Kuamuru ugonjwa uondoke kwa jina la Yesu. No God, if it is your will. Sio Mungu kama ni mapenzi yako. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Hallelujah. And not hearing a bigger hallelujah. Sisikie hallelujah kubwa. Let it be established
in your heart first. That is already the will of God for you to be healed. You see, I wish above all things that you be in good health. You prosper and be in good health. This will is for you to be healed. You don't need to, you need to stand on the scripture and command that sickness. I said in the first service, if you don't speak to situations, you will not get solutions. If you don't speak to situations, you don't get solutions. I want you to speak every situation that is contrary to God's agenda for your life. Speak to it with boldness. God have given you a mouth. That's the reason he gave us mouth. That is Luke 21 verse 15. Luke 21 verse 15. He said, I have given you a mouth. Asani mekupa kinywa. And a wisdom. Na hekima. Which all your adversaries shall not be able to gainsay. They can't cancel, they can't resist what you say. And who is your adversary? Now First Peter chapter 5 verse 8. You know your adversary. Be sober, be vigilant. Because your adversary, the devil. Your adversary, the devil. He can't resist what you say. That's why a closed mouth is a closed destiny. What you say is what you create. A miracle is born. I want you to say something. Nataka utamke kitu. Look at that situation. Look at that mazingira. Tazama hiyo changamoto. Command it to leave you. Command that business to explode. Amuru hiyo biashara. Command your finances to show up. Amuru fedha zako zije. It's not the time of praying in tongues. There's a time for praying in tongues. There's a time to speak. Kuna wakati wa kunena kwa lugha, kuna wakati wa kutamka. If you will say to this mountain, ukiwaambia mlima huu, be thou removed, ung'oke, and be thou cast away, ukatupe bali, and shall not doubt in your heart, na usiwe na shaka moyoni, but believe that those things you say, bali uamini uliyosema, yamekuwa. You shall have utapata whatever you say. Yote uyasemaye. Speak to that situation. Tamkia hayo mazingira. Speak to your body. Your body is not a house for sickness. The Bible says your body is a temple of the Holy Ghost, which is in you. You are bought with a price. No sickness is permitted in your body. Speak to that situation. You have watched that sickness over the years. You have watched your business going down and you keep it. You have watched your relations. You start one, it's spoiled. You start another one, it's spoiled. And you keep quiet. No. It's not God's agenda for you. Speak to your marriage. What you are expressing in your marriage is not God's agenda for you. In the realm of the spirit, everything he hears. In the realm of the spirit, everything he hears. A cheer he hears in the realm of the spirit. That business have ears. Speak to it. Speak to it. Itamkie. Speak to your situations. Tamkia mazingira yako. The miracle is born. The words are creative. Maneno yanaumba. Your words are creative. Maneno yanaumba. Your words are creative. Maneno yanaumba. Lekopa. Le, I command every sickness or infirmity. Inaamuru kila ugonjwa na udhaifu. In the life of anyone here, anyone watching this service, out of that body. Toka kwenye mwili. I curse you in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Lose your grip over her body. Toka kwenye mwili wake. Lekuta balisho bali yakota. Break her. Lose her and let her go. Watch and end. Everything affecting the business of gospel. So, I command you out of your life. You environmental spirit. I command you out. Anything affecting the finances of your people. In the name of Jesus, I curse you. Lack of break it over. I speak to their business. That business will blossom.
that business. Hiyo biashara ichanue. Hiyo mipeni ya kelele itoke kwenye biashara. Hakuna atakayeomba kwenye kanisa. Hakuna atakayeomba kwenye kanisa hili. No one shall see shame in this church. Hakuna atakayeona aibu kwenye kanisa hili. Jesus, let every shame and reproach. Yesu, kila aibu na fedheha. Be destroyed. Iharibiwe. Lord, I speak to every eligible single. Natamka kwa kila ambaye yuko tayari kuingia kwenye ndoa. I command it be destroyed. Na amuru kinachozuia ndoa yao kiharibiwe. I decree commotion of marriages. Natamka mlundikano wa ndoa. Anything that hinders the marital destiny of God. Chochote kinachozuia hatima ya ndoa ya watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. I destroy you this hour. Na kuharibu saa hii. And I decree divine connectivity. Natamka muunganiko wa kiungu. I decree divine connectivity. Natamka muunganiko wa kiungu. I decree divine connectivity. Natamka muunganiko wa kiungu. Holy Ghost do it. Roho Mtakatifu tenda. No one in this church shall be barren. Hakuna atakayekuwa tasa kwenye mother or father in waiting. Jesus, according to the time mama of yote, life, baba yote let them come with their testimonies. Shuda zao za mtoto. Anyone pregnant, Jesus, yote ambaye ni mjamzito Yesu, none of them will lose that pregnancy. Hakuna atakayepoteza ujauzito. That pregnancy will not be miscarried. Hiyo huo ujauzito hautaharibika. It will not be aborted. Hautaharibika. Oh, shia kabolia kaba. Ekuta kaba. Alibo shia kaba. Obeketula. Ayulea bakate katelea. Makato brelia. Receive your miracle. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Receive your miracle. Pokea muujiza wako. Receive your miracle. Pokea muujiza wako. Receive your miracle. Pokea muujiza wako. You are healed now. Umepona sasa. You are healed now. Umepona sasa. You are made whole now. Umefanywa kuwa mzima. You are healed now. Umepona sasa. You are made whole. Umefanywa kuwa mzima. You are made whole. Umefanywa kuwa mzima. That sickness is over for you. Ugonjwa umekoma. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' glorious name. Katika jina tukufu la Yesu. Somebody shout a louder amen. Sema amina kubwa. If you believe what you say will happen, shout a louder amen. Kama unaamini uliyosema atatokea, sema amina kubwa. And let me tell you. Nikwambie hili. Whatever you have said. Kila ulichokisema. It will happen. Kitatokea. Because the word of God says so. Sasa neno la Mungu linasema hivyo. You shall have whatever you say. Utapata kila unachokisema. You are speaking against that sickness. Umetamka kinyume nao magonjwa. Check yourself. That sickness is no more there. Utazame huo ugonjwa upo tena. The Bible says as soon as they hear of me. Bila sema waliponisikia tu. Strangers shall fade away. Wageni watakimbia. Psalm 18 verse 44 and 45. Zaburi 18:44-45. Waliponisikia tu. Waliponisikia tu. As soon as they hear. Mara waliponisikia. They shall obey me. Watanitii. Strangers shall submit themselves unto me. Wageni watajitiisha kwangu. And the strangers shall fade away. Na wageni watakimbia. Sickness is a stranger. Ugonjwa ni mgeni. Failure is a stranger. And as you are speaking to them, na unapoutamkia, they are forever away from you. Wanakimbia milele toka kwako. You will not see them anymore. Hautaona magonjwa tena. And not hear me louder amen. Sikia mimi na kubwa. And not hear me louder amen. Sikia mimi na kubwa. So shall it be. Ndivyo atakapokuwa. Before we go to the anointing ministration. Kabla hajakwenda kwenye huduma mafuta matakatifu. It's so important and give somebody opportunity who is not born again. Nampa mtu fursa ambaye hajaokoka. The spirit will not be poured on you until you return to God. Roho haitomiminwa kwako mpaka ugeuke kuje kwa Mungu. Until you return to his reproof. Mpaka ugeuke kupitia maonyo yake. According to Proverbs 1 verse 27. Mithali hiyo. You are not a heir until you are born again. Wewe sio mrithi wa Mungu mpaka utapokoka. You are not a son or a daughter of God until you are born again. Si mwana wa Mungu mpaka uokoke. Hallelujah. Hallelujah. And not hearing the bigger hallelujah. Sikia hallelujah kubwa. That's why I want to give you an opportunity. Mtaani kupe fursa. You want to be born again? Unataka kuokoka? You want to rededicate your life to Jesus. Unataka kutengeneza maisha yako na Kristo? Wherever you are. Popote ulipo, I want to pray for you. Nataka nikuombe. Put your hand on your chest. Weka mkono wako kifuani. Let me pray for you. Wewe unataka kuokoka? Uliokoka ukarudi nyuma. You want to be dedicate your life. Nataka kutengeneza maisha yako na Kristo. Put your hand on your chest. Weka mkono wako kifuani. And I want to pray for you. Nataka nikuombe. Wherever you are. Popote ulipo. If you have done that, come let me pray for you. Njoo sasa, njoo mbele uliweka mkono kifuani. Wewe unataka kuokoka, njoo mbele, ngokubariki. Let me pray for you. Njoo mbele unataka kuokoka. Na uliokoka ukarudi nyuma unataka kutengeneza. Pia njoo mbele. Njoo mbele. You want to be saved. Unataka kuokoka. Come, we are waiting for you. Maisha yako, njoo mbele. Wewe uliweka mkono kifuani. God bless you, brother. Njoo mbele, Mungu akubariki. Come, come, come. Let's pray for you. Au uliokoka ukarudi nyuma unataka kutengeneza. Your life will never remain the same. Njoo mbele maisha yako. Hayatobaki kama ilivyo. Clap your hand for Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. There is a joy in heaven over his soul that repents. Na furaha mbinguni nafsi inapotubu. Come, come. If you are standing there, come. Come. Kama Jesus is calling you. Na unataka kuokoka njoo. Jesus is calling you. Jesus is calling you.
God bless you. Kama bado uko huko. God bless you. Na unajua unataka kuokoka, njombe. God bless you. They are coming. God bless you. God bless you. Mungu akubariki na kuja. Clap your hand for Jesus. They are coming. Clap your hand for Jesus. They are coming. Have your seat, congregation. Have your seat. Getty. Pray for them. Pray for them. Nyemlo kwa pambele fatisheni maneno haya. Sema Bwana Yesu. Asante. Kwa neema yako. Iliyo tuvuta kwako. Ninakiri ya kwamba. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu. Nioshe kwa damu yako. Futa jina langu. Kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ingia kwenye maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia leo nimeokoka. Nitakufuata na kukutumikia siku zote za maisha yangu. Father, thank you for saving these souls. Baba, asante kwa kuokoa nafsi hizi. Let the grace that saved them keep them. Neema iliyookoa iwahifadhi. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. I command sickness to leave their body. Naamuru magonjwa yaachie kwao. Anyone of them sick. Aliye mgonjwa hapa. I decree your instant healing now. Natamka uponyaji wako hapa papo. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. A new beginning for you. Mwanzo mpya kwako. You will not go back to the devil. Hautarudi tena kwa shetani. In Jesus name. Katika jina la Yesu. I hand you over to Jesus. Nakabidhi kwa Kristo. No devil will touch you anymore. Na shetani atakugusa tena. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Congratulations. Ongera. Follow our church officials. Fuata huduma wa kanisa upande ule wa kushoto. Everybody with your bottle of anointing or your stand. Chukua chupa yako ya mafuta matakatifu sasa. Stand up. Tusimame wote. Inua chupa yako ya mafuta matakatifu. Your bottle of anointing or your stand up. And begin to decree. Tusimame na inua chupa yako ya mafuta matakatifu. Begin to decree what you desire. Anza kutamka nini unataka. From the oil. Kupitia mafuta. Begin to decree. What is your expectation from the anointing? Tarajio lako nini kupitia mafuta? Oh, is anointing for signs and wonders? Je, unataka ishara na maajabu? Anointing or to command the supernatural? Au unataka upako kwa kuamuru mambo ya kiungu? Kuna nguvu ya uponyaji kwenye mafuta matakatifu. Lift up your voice and pray. Inua sauti yako omba unalotaka. Lord, as this oil come upon me. Bwana, mafuta yatakaponijia. Lord, my health is perfected. Afya yangu inaponywa. As this oil come upon me. Mafuta yanaponijia. No more sickness. Hakuna magonjwa tena. As this oil come upon me. Mafuta yanaponijia. The hand of God comes upon me. Kono wa Bwana unanijia juu. No more stagnation. Hakutakuwa na kudumaa tena. As this oil come upon me. Mafuta yanaponijia. My house of understanding is enlightened. Ufahamu wangu na kutoa nuru. As this oil come upon me. Mafuta yanaponijia. Lord, I will be a touch not. Bwana, nitakuwa mtu nisiyegusika. Somebody pray now. Declare what you desire. Unataka kupitia mafuta. You must not go back with that sickness. Upasi kurudi na huo ugonjwa. What you say is what you will create. Unachokisema unakiumba. What you say is what you will see. Unachokisema ndio unakiona. Don't ever anoint yourself without making declaration. Usijipake mafuta pasipo kutamka. Lord, as this oil come upon me. Bwana, mafuta yanaponijia. I am made whole. Ninafanywa kuwa mzima. I am made whole. Nafanywa kuwa mzima. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. This is the power of God. Hii ni nguvu ya Mungu. Every attack of the devil is destroyed. Ila shambulia shetani hadi. Whatever my heavenly Father have not planted. Kwa sababu baba yangu amegunia hajapanda. Lord, it shall be rooted out. Kitangolewa. By the power of the Holy Ghost. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. He said, if the spirit of him that made Jesus from death. Asaro wake alimfufua when he signed up, oh, he will quicken my mortal body. Atawisha na mwili wangu. The Bible says it shall come to pass on that day that the body shall be lifted up. Mzigo utaondolewa. And the yoke shall be destroyed. Because of the anointing. Kwa sababu ya mafuta. Let every yoke of sickness be destroyed. Nira ya magonjwa yaharibiwe. Every yoke of marital delay be destroyed. Nira ya kuchelewa kwenye ndoa yaharibiwe. Every yoke of barrenness be destroyed. Nira ya utasa yaharibiwe. Every yoke of stagnation be destroyed. Nira ya huduma yaharibiwe. Every yoke of failure be destroyed. Nira ya kushindwa yaharibiwe. Every yoke of loss be destroyed. Nira ya tamaa yaharibiwe. Every yoke of poverty and want be destroyed. Nira ya umaskini yaharibiwe. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. So shall it be. Ndivyo itakavyokuwa. Raise it up. Inua hiyo chupa yako juu. Jesus.
Yesu. The content of these bottles. Kilichoko ndani ya chupa hizi. Declare the anointing of the Holy Ghost. Tunatamka ni mafuta upako wa Roho Mtakatifu. And let the power of the Holy Ghost. Na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Be manifested via this oil. Idhihirike kupitia mafuta. Father, let there be instant miracles. Uwepo na miujiza ya papo kwa papo. And everything that is not of God. Na chochote ambacho si cha Mungu katika maisha yote. Let it be humiliated by the power of God. Kikafedheshwe kwa nguvu ya mafuta. Let the desires of your people be granted. Watu wapate matamanio yao. This anointing will meet signs and wonders and diverse miracles. As we anoint our houses, our place of work, our business area, Holy Ghost, we decree supernatural miracles in the name of Jesus. When we go from one place to another, Lord, no coronavirus will afflict anyone of us. In the name of Jesus Christ, this anointing is anointing of touching us. No evil will touch us in the name of Jesus. It is blessed. It is now the anointing of the Holy Spirit. Put a small in your palms and anoint your forehead and begin to decree. He's a fire. He's, oh, you have unquenchable fire. Begin to decree. Anoint your forehead and put your hand on your forehead and pray. Pray in the Holy Ghost and declare your testimonies. Put it on your head with that oil on your palms. Put it on your head and pray. Weka kwenye paji la uso, omba sasa, tamka, tamka. Alaba laba shaka talabakita. Vile vitu sivyo vitaka, amuru viondoke. Alaba kia talabalaba. Elande, labu liya bababababa. Alaba bashaka telia walaba. O brekete kia talaba. Alaba bashakia talabalaba. O ya labu liya babashaka laba. Lea kaba, lakato liya balaba. Be healed now. Be made whole. Be healed now. You can anoint any other place that is spending you. Any place you want to anoint. Any place. Anytime we are doing anointing, do as occasion serve you. Now, you want to anoint your tummy, that way you will not disturb anybody doing that, you do that. Anywhere. Anoint. If you want to anoint your leg, anoint your leg. If you want to anoint your eyes, anoint your eyes. To see clearly. Lego shia kaba, labu alia. Alia kaba, lakatobu alia. Alia ndekete lia balabalaba. Alia kate kata. Alia kaboshia baba baba. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Put a small in the pants. Let's administer the anointing. Weka kwenye kifuniko kidogo, tukanywe. By taking it. If the spirit of him that raised Jesus from death dwell inside of you, if that raised up Christ from death shall quicken your mortal body, shall inject life into your system. Everything, Lord, my heavenly Father, have not planted. Lord, you have a fan and a fire. Bwana una pepeto na moto. Oh, totally purge it from every wit. Safisha. Burn it with unquenchable fire. Now, uteketeze mabugu yote kwa moto. Everyone that believes in this mystery, please swallow it. Unaamini siri ya mafuta matakatifu ya meze sasa. Thank you, Jesus. Lesho kata la brashi kata bralima. Aliande kita la brala bashiaba. Alia kata kate kia toba laba. Everyone pray in the Holy Ghost now. Nena kwa lugha sasa. Sha kunywa mafuta na kwa lugha. Alando brekata. Nena kwa lugha kama umesha kunywa. Nena kwa lugha. Baba laba kato liba. E kia taka brali chakaba liba. E balanda kata katoke tolia balaba. E kia ta balia soliaba. Alia katoke toshi alaba. Ebro la boshia la bakato lianda landolia ebro kataka boshia la ba eketaka balika to brelisho la ba eketeketo koto keteketo ekitaka balabwa katoba abolia papa bali balia andalia ba. Receive your miracle healing now. You are made whole. You are made whole. You are made whole. You are made whole. Oh, the storm is over. The storm is over. The storm is over. Doruba imekoma. The storm is over. Baba. Abrakaboshia. Alande, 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 alande. Obre katusha kaba. Moliande, maliande, kateka leba. Ebuakatende. Ekito kata kuta katalia. Endo bakateke to breketela. Indoloboshi alabando. Ekiate kuta la balia babalanda. Alande ketoko teke te kuta. Ekuta kababa balaba laba. Thank you, Jesus. Sante Yesu. In Jesus' glorious name. Karega jina tukufla Yesu. Shout it louder. Amen. Sema amina kubwa. Shout it louder. Sema amina kubwa. Everything
that you believe God today via this oil. Anointing oil. It is done. Kimekua. Shake yourself, you are healed. Shake yourself, you are made whole. Your health is perfected. Affliction shall not abide the second time. I'm not hearing a louder amen. Everything will work out well for you. In the name of Jesus Christ. No more shame in the name of Jesus Christ. No more stagnation in the name of Jesus Christ. I'm not hearing a louder amen. So shall it be. I will hear your testimonies within this week. In Jesus' glorious name. As you check yourself, they will tell you that that sickness is no more there. In the name of Jesus Christ. So shall it be. I'm not hearing a louder amen. Please clap your hand for Jesus. And have your seat. I want to welcome those worshiping with us for the first time on a Sunday morning like this. Today is your first time worshiping with us. Please stand up on your feet. Let's welcome you. Today is your first time. Come forward here. Let's welcome you. Katika nyumba ya Bwana kuna weza mgeni karibu waja katika nyumba ya Bwana njoo mbele tafadhali wewe mgeni katika kuna nguvu katika nyumba ya Bwana katika nyumba njoo mbele mgeni kuna weza katika nyumba ya Bwana Tuelekeze mikono tuwabariki wageni wetu. Jesus, they have come bless them. Yesu amekuja wabariki. Let everything work out well for them. Kila kitu kafanikiwe kwao. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Somebody shout a louder amen. Sema amina kubwa. You are blessed. Mebarikiwa. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Please follow our church officials. Wafuate watumishi wetu upande wa kushoto pale. Stand up on your feet. Tusimame kanisa. This our time is up, but God will not be pleased if we didn't praise him at least few minutes. God will not be pleased. This is 12 o'clock. I will close it in 12:15. It's only 15 minutes I added. I can close the service now, but God will not be pleased. And there are testimonies that need to be perfected now by this praise now. I want you in the 10 minutes now, and I'll use the 5 minutes and close. I want the choir to sing. Choir to imbe. Dance with expectation. Cheza ukiwa na matarajio. Praise God that it is done. God said it and I believe it, and that's it. Mungu amesema, ninaamini na imekuwa. Choir, cheza ishara kwamba unaamini imetendeka, imekuwa. Cheza ukimtukuza Mungu, ukimshukuru Mungu. Tunakusifu Baba. Twalihimidi jina lako. Hakuna Mungu kama wewe. Come.
Somebody clap your hand for Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Santes. Go in peace. Nenda kwa amani. Everything God has done for you today shall be permanent. And I decree this week wiki hii shall be your week of harvest of miracles. Every hanging testimonies kila ushuda wako nao ninginia release to you now in the name of Jesus Christ. As you go from one place to another, he will give his angel charge over you. I decree there shall be no evil news concerning you. No hospital bed will see your back this week. No hospital bed will see your back this week. In the name of Jesus Christ, you shall live and not die. Anyone experiencing any kind of symptom of corona, we decree it is over. And we declare total victory over coronavirus in the name of Jesus. It is over forever in the land of Tanzania in the name of Jesus. God have given us victory. And so shall it be in the name of Jesus. I'm not hearing a louder amen. Anyone holding what belongs to you, come under pressure to release it to you today. In the name of Jesus Christ. So shall it be. The Lord bless you and keep you. He will cause his face to shine upon you. He will be gracious to you. He will give you peace. In Jesus' glorious name. And not hearing a louder amen. It is my year of breaking limits. Then what eyes have not seen or ear heard shall be your experience all through the year 2020. Congratulations.